Noma Yele, Hamsa, goli tano. Yanga wakimfunga KMC katika uwanja wa Chamanzi jijini Dar es Salaam. Na kufungua akaunti yao ya magoli kwa kupitia mchezaji wao kabisa beki bora Dickson Jobu na kuanzisha magoli yao mpaka kufikia magoli matano. Nipo na shabiki kindakindaki wa Yanga Sports Club, bwana Simon. Eh bwana, mambo vipi? Eh bwana poa, mwanambie. Fresh kabisa kama kawaida. Mmempiga mtu goli tano na ni mechi ya kwanza. Unaizungumziaje mechi ya leo? Kiukweli sisi tumewapokea jinsi walivyokuja KMC. Wamepata kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Yes, nashukuru. Tumeanza na 5G. Hatuna jambo dogo. Yes. Watu wanamsema vibaya sana zozo. Sawa, lakini leo hii amekuja kutupia goli. Namzungumziaje mchezaji wako? Kiukweli yule sio zoazoa kwa sasa, ni zizu mwenyewe, zine dine zidani. Kwa hiyo anajua mpira, ametoka kule kwao, alikuwa ni MVP, anafanya anachokijua yeye. Ndio maana leo nahisi kama sio yeye atakuwa man of the match, sijui kwa upande wangu mimi, lakini jamaa yuko poa sana. Sawa, tumeonekana mwafunga KMC. Sawa, walifeli wapi na nyinyi mlifeli wapi mpaka mkawapiga zile goli tano? Wao ndio maana mara kwanza nakwambia, walivyokuja ndivyo tulivyowapokea. Walitaka kucheza mpira kama walivyokuwa wanacheza Yanga. Sisi ni wazee wa pasi, kama ulivyoona game ameingia kichwa, amekula 5G. Tumetuma salamu kwa yote atakayejichanganya. Aisee, kwa kweli sisi hatuna bahati mbaya, sina vyatua mzee. Kazi wanayo. Wape salamu. Wao walipiga 4-2 kule. Hatujui ya kuungaunga. Ila kiukweli tunawapa salamu. Yanga bingwa. Ongeleni sana. Yanga bingwa. Asante. Mechi nzuri actually. Na kujaribu kuona tofauti kati ya Yanga ya Nabi na Yanga hii Egmond, unaona kuna utofauti mkubwa sana. Yanga hii inajaribu kucheza kwa kasi na pesi kwa kipindi chote cha kuanzia hafu ya kwanza mpaka hafu ya pili. Timu unaona wachezaji wanacheza kwa energy kubwa. Kwa hiyo inaonekana ame kwenye uwanja wa mazoezi katika mwalimu wa physical kafanya kazi yake vizuri sana. Mechi za nyuma Stefan Aziziki alikuwa akianzia benchi, lakini mechi hii ameanza na ameonyesha kwamba yeye anastahili kuanza na amepata magoli mengi. Unamzungumzia Stefan Aziziki? Actually unajua mimi kwanza huwa nashindwa kuelewa watu wanavyokuwa wanamtafsiri Aziziki. Aziziki huyu kwenye msimu uliopita wa ligi ameweza kufunga goli 8 kwenye almost goli 8 kwenye ligi. Umenipata vizuri? Aziziki huyu kwa msimu uliopita ndio mtu ambaye alifanya Yanga ilikorufai. Umenipata vizuri? Baada ya kuwafunga wale klabu Afrikane, umepata vizuri? Alifunga bao la kuiwezesha Yanga kukualify kuingia kwenye makundi. Umepata vizuri? Aziziki huyu ameweza kuchangia mechi nyingi kubwa za Yanga kuziamua. Lakini mimi nawashangaa siku zote watu wanasema yuko under form. Kwa hiyo leo ameweza kuwadhirishia watu Aziziki yule wa ASEC Mimosas ndio Aziziki huyu wa leo hii. Umepata vizuri? Amecheza kwa energy kubwa, ameweza kucontrol mpira, anafanya mpira alikuwa anataka anavyofanya, anataka yeye. Kwa hiyo amecheza katika kiwango the maximum. Nadhani usajili wake sasa unaanza kuonekana kwamba Yanga walikuwa majisho la tatu. Mdathiri haya mmemsajili msimu uliopita dirisha dogo akaingia na Nabi moja kwa moja akamuingiza kwenye timu na akakliki. Na msimu umeanza ameonekana kuwa chaguo la kocha mpya. Vipi unamzungumzaje Mdathiri? Mdathiri naweza nikasema ni kiungo yule mwenye mapafu ya mbwa. Umeipata vizuri? Kasoro ya Mdathiri ni moja tu kwangu mimi binafsi, lakini sijui kwa watu wengine. Anapokuwa anapata yani kwenye ile mipira ya mwisho, umakini wa Mdathiri unakuwa ni unani wake unakuwa ni ndogo sana. Wazungu wanasema concentration inakuwa ndogo sana. Umepata kwenye kitu ambacho unategemea Mdathiri anaweza akafanya kitu kikubwa, anakuangusha. Lakini usipotegemea anafanya. Umepata vizuri? Lakini kwenye kukaba
kwenye kuanza kushambulia kwenye kupeleka mashambulizi ya timu anafanya vizuri sana. Yaani kasoro yake kwangu mimi ni kwenye final decision. Unaipata vizuri ya mchezaji wake, lakini mchezaji ambaye ninadhani sasa hivi Azam watakuwa wanajiuliza mara mbili mbili. Mara tatu Azam watakuwa wanajiuliza. Imekuwaje? Lakini pia nashangai. Yanga ndio timu pekee Tanzania. Unaipata vizuri? Inamchukua mchezaji watu hawategemei kama anaweza kaja akaonyesha. Unaipata vizuri? Mfano Mzinze. Mzinze ni mchezaji ambaye Yanga walipelekewa kama zawadi kutoka kwenye tawi. Unaipata vizuri? Huko mkoani. Ameletwa, ameweza kuonyesha. Huyu beki nani? Kutoka Zanzibar. Baka. Unaipata vizuri? Wewe Yanga ni timu ambayo inathubutu. Leo Baka amekuwa tegemezi kwenye timu ya taifa. Sawa. Dickson Jobu. Imefanyika rotation ya Mamnyeto, amekaa benchi, ameingia Dickson Jobu na amefungua akaunti ya magori ya Yanga. Performance yake leo ilikuwa kubwa sana. Vipi, aendelee kuwepo yeye au rotation iendelee? Unajua Yanga ni timu ambayo imekamilika kila idara. Na rotation sio kwa Dickson Jobu tu. Kujaribu kuangalia leo kaanza Bakari yuko bench. Lakini ukiangalia kwenye kila namba leo Marisa kaanzia bench. Unaipata yule Zoazoa yuko kibwana. Ukienda nambari 10 unakutana na Zingeri, unakutana na Zingeri anaweza kusema kama namba 10 ingawa ni winga. Unaipata yule kuna Zoazoa, kuna huyu Aziziki. Kwa hiyo ni timu ambayo kwenye kila namba kwa mchezaji zaidi ya mmoja. Unaipata vizuri? Kwa hiyo kwenye upande wa Dickson Jobu hajawahi kuwa toka ameingia Yanga akatokea Mtibwa. Hajawahi kuwa underperform. Sawa, tumalizie na yao. Jeshi, yao mechi ya kwanza ndo underperform tulimuona na alionyesha kiwango cha hali ya juu. Lakini hajawashuka kwenye ile tempo, yuko pale. Vipi kwa yao? Yaani sio yao. Ndio maana nikasema mwalimu wa mazoezi wa viungo wa Yanga apewe pongezi. Yaani sio kwa yao. Nitajaribu kukuambia Stefania Ziziki unamwona leo. Na msimu uliopita tofauti. Fitness imeongezeka. Yanga wanacheza dakika 90. Unaona jasho jinsi yanavyowavuja wachezaji. Wana press mwanzo mwisho. Kwa hiyo mimi sio yao ni super defender. Umenipata vizuri? Fullback yani ni super fullback. Anakupa kila kitu ambacho kwa mechi tunasema kwa nini ndio sasa hivi jinsi timu inapocheza kwa sasa hivi modern football ndio inapotaka. Umeona kule anacheza kila aina ya mfumo. Mchokoze mtani kwa kikosi chako unamwambia nini? Unajua mimi mara nyingi huwa ni mtu wa football. Umeipata vizuri? Na ninapenda football. Na mara nyingi huwa spendi, mimi napenda tuambiane kiuhalisia kuhusu mpira. Umeipata vizuri? Haya mambo ya kuzodana na mimi huwa nawaacha Amediari na nani? Ali Kamwe. Simba nisho mimi huwa nawaambia watu Simba. Simba kuna mtu mmoja wa Simba anaye kuniambia wakati wa pre-season akaniambia kwamba hii Simba watu wengi wanaipigia makofi, lakini Simba hii unaiona hii. Unaipata vizuri? Leo hii Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wakisema wachezaji hao wawe na mapungufu injury au jambo lolote lile, hatuna mbadala. Kikosi cha Simba kina rotation. Nakutolea mfano mmoja mdogo sana, na hii imepelekea Simba kwenye mechi na Mtibwa. Nani alikuwa yuko benchi? Huyu nani? Huyu mkongo nani? Namba tano ya Simba nani? Na hiyo nani huyo? Eno Kinonga. Unapata vizuri? Akacheza kati ya Kennedy Juma. Unapata vizuri? Na nani? Tumeona mapungufu mengi. Kennedy Juma na
Lachele Maroni. Lachele Maroni. Mwepata uzuri, tumeona mapungufu mengi. Hii yote ni ukosefu wa rotation ya kikosi. Hiyo ni sehemu moja. Sima mwepata uzuri. Hiyo ni sehemu moja. Kwa hiyo, klabu inahitaji tulie iseto, waweze kuitengeneza timu yao. La sivyo, shughuli utaiona. Na shughuli walianza kuionea toka Tanga. Simba kashinda kwa penalty, lakini furaha hana. Ndio mara ya kwanza. Yaani ndio mara ya kwanza wanakuambia Simba mechi ya mtani wa jadi Simba na Yanga timu moja inamiliki mpira vipindi viwili. Hiyo ni indicator. Indicator kwamba wajipange wanaenda kwenye Super League wasije wakati aibu taifa. Haya, asante sana. Ongeleni sana. Shukrani. Yaani leo football Mgunda anasema mpira umetembea. Umepata vizuri, mpira umetembea, burudani. Hii ndio maana ya risi. Umepata vizuri ya football. Una kipi cha kuambia Nepo TV? Ah, Nepo kwa Nepo hongera. Wamefanya kitu, ni kitu tofauti, ni kitu kizuri. Umepata vizuri. Wakaze moyo. Wajitahidi. Umepata vizuri. Ni kitu kizuri sana. Yaani kiukweli kabisa ndugu mwandishi wa habari, kiuhalisia kabisa, wewe mwenyewe ukiangalia mechi ya leo jinsi ilivyo, hii ndio Yanga wananchi. Yaani hakuna Yanga kama hii. Sio, umeona mwenyewe. Wewe nimeona. Vipi unamwona noma yeye Yanga anampiga mtu goli tano. Unalipi la kuzungumza? Yaani usiseme tano. Hesabu hadi na zetu zilizokosa. Kwa sababu tukichanganya na zetu kukosa si chini ya magoli 20. Yaani huo ni ukweli ambao upijiki. Hakuna kusikisingizia wala nini. Yaani pale tano ni zile ambazo waamuzi na referee kaikubali. Lakini ukichanganya na zile zilizozikosa za kupaisha ya nini, za kwenda kuokota nini hivyo yani. Lakini ukichanganya zote yaani 20 ndogo. Ah, kesho na kesho kuta mnakutana na mtani, na kipi cha kumwambia? Mchachafu mtani. Yaani kiukweli kabisa. Tunasemaje? Mtani huko uliko usitetemeke sana. Tunasemaje? Tukutane ndani ya dakika 90 za mchezo. Tukuoneshe jeuri yetu. Yaani sisi ndio Dar Young African, mabingwa wa kihistoria. Kwenye kombe hili la NBC, eh bwana ujipange. Tunachukua kombe letu. Hongereni sana kwa ushindi. Asante sana. Na kitu cha kuiambia Nepo TV. Kikubwa zaidi ya sana, nasema Nepo TV ni kituo ambacho kinajitahidi sana kututangaza wana michezo pamoja na watu mbalimbali, lakini kikubwa zaidi sana mimi nasema tuendelee kukaza buti. Mnatuoji vizuri, mnatutembelea, mnatutafuta tulipo kama hivi. Mungu awabariki sana. Kesho na kesho utakuja dukani kwako pale. Unaitwaje? Wewe duka langu linaitwa MC Shah Botiki, lakini bango kubwa ambalo linajielezea pale juu ni rais wa Kivule. Hakuna rais kama mimi. Mwanamke wa kwanza Kivule nzima ambaye anamiliki dhahabu mwili mzima. Nikisema mwili mzima na maana kuanzia masikioni, shingoni, yani hivyo hadi sehemu zingine ambazo zionekana. Hongera sana. Bana, kama tulivyoona wamezungumza leo, tulikuwepo Muungano Paki na mechi imemalizika kwa ushindi wa goli 5-0, Yanga Sports Club akimfunga KMC. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube ya Nepo TV. Jenge kamera ni director kama kawaida Jovin Project, nami ni Mapala Simba. Asanteni sana.